habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele, hata milele. Yesu Kristo habadiliki, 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 habadiliki. Yesu Kristo habadiliki milele, hata milele. Ubadiliki. Wewe ni yule miaka iliyopita, ni mzee wa siku, uko katikati yetu, jana, leo na hata milele. Unadumu, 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 unadumu. Hakuna kama wewe. Maya sakarabakora. Karibu tujifunze neno la Bwana sasa, na tunaungana na wale wote ambao wako online, na niombe tuende moja kwa moja online. Niwakaribishe wale wote ambao mnatufuatilia katika ibada hii kwa neno la Bwana. Ni majira mazuri Mungu ametupa neema, nami niwakaribishe sasa tuweze kushirikiana katika kipindi hiki kizuri cha neno la Bwana. Mungu ametupa neema kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Nina kichwa kinachosema fahamu muhimu wa uweza wa Mungu kwako, kwa majibu yako unayohitaji kwenye maisha. Fahamu muhimu wa uweza wa Mungu kwako, kwa majibu unayohitaji kwenye maisha. Tunaposema uweza wa Mungu, una maana gani? Uweza wa Mungu ni nguvu isiyo na mipaka inayofanya udhihirisho wa Mungu kwa kuwezesha kufanya kila jambo. Inayofanya udhihirisho wa Mungu kwa kuwezesha kufanya kila jambo. Mfano, kuokoa na kutenda bila kuzuiliwa. Na chochote kwa heshima ya jina lake. Kufanya kila jambo, mfano kuokoa na kutenda bila kuzuiliwa.
na chochote. Ni muhimu sana kujua juu ya neno uweza. Napozungumzia uweza wa Mungu, ni neno tofauti sana na uwezo. Tunafahamu neno uwezo ni kile mtu au kitu kinaweza kufanya kwa nguvu fulani au kwa ujuzi wake wa kawaida kabisa kutokea ndani ya mwanadamu. Neno uwezo inawezekana kila mtu anao, lakini uweza si kila mtu anao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwezo unaweza kuwa ni kipaji fulani, kipawa fulani, ujuzi fulani. Lakini uweza ni tofauti. Uweza hutumika kukiwezesha kile ambacho kina uwezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uweza hutumika kukiwezesha kile ambacho kina uwezo. Unaweza ukawa na uwezo lakini huna uweza, ukashindwa kutransform, kufanya transformation kutoka kwenye kile ambacho unaweza kikaleta matokeo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uweza ni kitu cha muhimu ambacho kila mtu anapaswa kuwa nacho. Last week nilizungumza habari ya kimo, lakini wiki nazungumza habari ya uwezo. Sijajua Mungu anatupa masomo haya kwa makusudi gani, lakini ana jambo amekusudia mbele kwa mtu fulani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uweza ukipungua kwa mtu au mahali, kuna kitu kinashindikanika kufanywa pamoja na una uwezo. Wakati fulani Paulo alikuwa anazungumza na Waefeso. Aliwakuta namna ambavyo wana mashindano makubwa na vita na giza na hila ya adui ambayo imeinuka na kupambana nao, na wakati huo anaiona jinsi ambavyo ni kubwa mbele yao, na ile beto namna ambavyo shetani ameinuka nayo. Akiwa anazungumza nao, eneo moja wapo alikuwa anawatazama akiwaangalia kama watoto wachanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kazungumza nao maneno mengi, lakini mahali fulani kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 akazungumza nao neno ambalo kidogo lilikuwa linaanza kuwatahadharisha eneo la uweza. Hem, tusome ule mstari wa 10. Soma ule mstari wa 10. 1, 2, 3 Waefeso 6 mstari wa 10. Kuna kitu nataka tukione pale na tukizungumzie kwa ufupi, alafu tukaombe hapa na Mungu akaachilie tena neema ya uweza huo kwa watu. Bwana asifiwe sana. Okay, tusome ule mstari wa 10 anasemaje? 1, 2, 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Biblia inatukumbusha na kututaka, na moja ya kitu ambacho kimewekwa hapo, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio tu katika nguvu zake. Unaweza kuwa na nguvu zake lakini huna uweza katika nguvu zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anawaambia maneno hayo? Anawaambia kwa sababu anaona kuna vita wanayo ya kiroho, na kuna hali ambayo lazima wanakabiliana nayo, na hii vita haiwahitaji wao kushindana kwa akili, kwa ujuzi. Haiwahitaji kushindana kwa namna ya maneno. Inawahitaji wajiketishe, wajiseti kwenye uweza wa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini anawaambia mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza? Kwa sababu ukipoteza uweza pamoja na una ustadi wa kujua kufanya vita, hutafanikiwa kwenye hivyo vita. Kuna mtu ananielewa? Pamoja na mnauelewa juu ya kitu fulani, ukipoteza uweza, umepoteza nguvu ya kutransform ujuzi wako kukuletea matokeo mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri, maana tunataka tukaombe na Mungu aachilie hiyo neema ndani. Kuna watu wana neema lakini hawana uweza uliochanganyika na neema. Sijui kama unanielewa. Nitakupitisha kwenye mistari. Unaweza ukabaki na neema fulani lakini huna uweza uliochanganyika na neema, kwa hiyo huwezi kuwa na matokeo yaliyotakiwa. Sasa unapokuwa na uweza, unapokuwa, Biblia inasema mzidi, neno mzidi maana yake hutakiwi kuishia kwenye kiwango fulani, kwenye level fulani. Uweza wako uende, maana yake una measurement, una vipimo. Na mahali pengine anasema kwa kadri ya uweza. Bwana asifiwe. Maana yake kuna vipimo. Unaweza ukawa umepika chakula kizuri, lakini kama huna uweza wa kula, umekuwa na uwezo wa kukinunua, kukipika kwa ustadi, kimekuwa kitamu, lakini huna uweza. Uweza maana yake ni nguvu inayokuwezesha. Unaweza usifanikiwe kula. Kuna mtu ananielewa? Unaweza usifanikiwe kunywa. Unaweza ukayanunua maji ukayaleta mpaka hapa, wakati unayafungua kunywa, ghafla ukapaliwa. Alafu kule kupaliwa kukakuzuia kunywa yale maji. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na uwezo wa kuyaleta, lakini umekosa uwezesho wa kukupa kuyatumia. Okay, nilisema hivi kwa ibada ya asubuhi. Kuna watu wanapata pesa inapita mikononi mwao, kwa maana ya kwamba wanajikuta wana uwezo wa kuipata, lakini hawana uweza wa kuitransform kuleta matokeo kwenye matumizi. Kuitumia. Nguvu ya kuitumia inatokana na uweza. Bwana asifiwe. Kuipokea na kwenda kuifanyia kazi kunaweza kukatokea tu, lakini Mungu anataka matokeo. Wakati fulani Suleimani katika Mhubiri akasema, moja ya jambo gumu sana nimeliona chini ya jua ni mtu amepata mali, amepata fedha, amekuwa tajiri, lakini hajawezeshwa kula katika hiyo. Maana yake amekosa uweza. Ana uwezo wa kushika mali, lakini hana uweza wa kutumia ile mali. Mhubiri mlango
wa 8. Hebu tusome pamoja. Mhubiri mlango wa 5. Mhubiri mlango wa 5. Mhubiri mlango wa 5. Alafu tasoma na Mhubiri mlango wa 6 mstari. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 18, wa 19 na 20. Alafu tasoma Mhubiri 6 mstari wa 1 na wa 2 ikiwezekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tusome mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasemaje? Tazama, mimi niliyaona ya kuwa ndio mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hiyo ndilo fungu lake. Tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi maana yake ni ule utajiri, well off, akamwezesha, unaona lile neno pale, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kuna mtu anaona mstari? Kuwezeshwa ndiyo karama ya, maana yake uweza. Bwana asifiwe. Mstari wa 1 twende mpaka mstari wa 2, mlango wa 6. Kuna bani nililoliona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu alipewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi, maana yake amemnyima uweza kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Amepewa kila kitu, lakini amenyimwa uweza. Unapokosa uweza, kuna kiwango unakosa nguvu ya kuachieve vitu mbalimbali. Pamoja na una kipaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima uweza uwepo, na ule uweza unapoachiliwa kwa kiwango kikubwa, kadri unavyoongezeka ndivyo na wewe unakuwa na achievement ya maeneo tofauti kwa level tofauti. Sasa kitu kinachoitwa uweza kilionekana kwa Waefeso. Uwezo walikuwa nao, lakini uweza walikuwa hawana. Anaambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu anaambia vaeni silaha. Umekosa uweza wake, hata ukivaa silaha haiwezi ku-apply na kuleta matokeo. Kuna mtu ananielewa? So, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza. Mwambie mwenzako uweza. Mwambie ni kwa kiwango kipi uweza wa Bwana na nguvu zake upo kwako. Okay, ngoja tuangalie mistari michache. Nikuonyeshe vitu vichache hapa ili tuweze kusogea. Bwana asifiwe. Nikupe mifano ya Yesu mwenyewe. Mifano ya Yesu mwenyewe. Tuanzie hapo tu kidogo tuone. Kitabu kile cha Luka mlango wa 5. Wote tunajua Yesu alikuwa ana kipawa, si ndio? Alikuwa ana uwezo, na Biblia inatuambia alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu kweli, maana anatoka katika Mungu. Bwana asifiwe. Sasa soma
uone kitu fulani pale. Pamoja na uwezo alio nao ili aponye, ili aokoe, alihitajika awe na uweza. Soma mstari wa 17, 1, 2, 3. Luka 5:17, tusome pamoja, 1, 2, 3. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Okay, yeye alikuwepo na angeweza kuwepo peke yake, unanisikia, akifundisha. Lakini Biblia inasema wakati alikuwa akiketi akifundisha, nataka nikuone hiki kitu ni package. Bwana asifiwe. Akiwa anafundisha, wakati anafundisha, Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Maana yake uweza wa Bwana usinga kuwapo, hata kama mafundisho yalikuwa yanaendelea ni mazuri, wasingepona. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Pamoja na alikuwa anafundisha mafundisho mazuri kwa mifano juu ya ufalme wa Mungu, Biblia inasema alipokuwa pale, waandishi na Mafarisayo walikuwepo pia. Sasa ili Mungu adhihirike pale, angalie, ujuzi wa kufundisha kama mwalimu haukuwa unamtosha. Alikuwa ni mwalimu. Yesu alikuwa ni mwalimu. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa nabii. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa mchungaji mwema. Kwa wakati anafundisha pale, pamoja na mafundisho aliyokuwa anafundisha, mafundisho na Yesu ilikuwa ni package nyingine, na uweza ulikuwa ni package nyingine. Kuna mtu anaweza akawa anafundisha lakini uweza wa kuponya usiwepo. Kuna mtu ananielewa? Kwa maana hii anasema hivi, unaweza ukafanya chochote kulingana na kipaji ulicho nacho au kipawa ulicho nacho. Kama hakutakuwa na mchanganyiko wa uweza wa Mungu nyuma ya hicho unachokifanya, hutakuwa na matokeo mazuri katika hicho unachofanya. Mwambie mwenzako, mwambie unafanya kazi pamoja na uweza wa Mungu. Mwambie hivyo vitu unavyovifanya unafanya ukiwa pamoja na uweza. Unaweza ukafanya ukiwa na kipaji bila shida, na mimi sikatai. Unaweza ukafanya ukiwa na elimu, umesoma, lakini ukawa hiyo transformation yako na matokeo tunayoyapata yakawa ni hafifu sana, kwa sababu hakuna kinachozalisha, kinachochanganya hicho ulichobeba na hiki ambacho Mungu anataka kile kiwe na matokeo. Hakikutani, kwa sababu uweza ukisha kuwepo ndio unaobeba hicho kitu ulicho nacho ili kipate nguvu kwa watu. Bwana asifiwe. Kuna kipaji kinaweza kukuletea mashabiki kwa kiwango fulani. Kikiwa hakina uweza, kitabaki au kitakubakiza kwenye level ya kawaida ya maisha. Kikikutana na uweza, kinakubadilishia maisha, kwa sababu kinakuwa na matokeo. Ukisoma kwenye Marko 1:27 kuna kitu unaona. Nazungumza tu mifano ya Yesu kidogo hapa. Angalia kitabu cha Marko 1 mstari wa 27. Marko 1 mstari wa 27. Marko 1:27. Marko 1:27. Hebu tusome pale. Angalia alipokuwa ametoa pepo,
Angalia yale mapepo yalitoka, sio kwa sababu alikuwa anakemea tu. Kuna kitu ambacho Biblia inaeleza pale. Na wale watu walimfuata kwa sababu zipi? Hem, tusome 1, 2, 3. Anzia 26. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoa. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Ni nini hii? Mafarisayo hawakuwa wanaweza hiyo. Unanisikia? Walikuwa wana uwezo wa kufundisha. Mafarisayo walikuwa wana uwezo wa kutoa elimu. Wakaa kwenye masinagogi na kuwapa watu maandiko ya sheria ya Torati, lakini hawakuwahi kufanya chochote, hawakuwahi kuleta matokeo yanayobebwa na lile neno. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu alipoingia pale, ghafla wakashangaa, wakaanza kujiuliza, huu ni ujuzi mpya, ni elimu mpya, mbona hatujawahi kuiona? Anafanyaje? Kwa uweza hata mapepo yanamtii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana wana uwezo, lakini wameshindwa kuchanganya na uweza wa Mungu katika nguvu zake. Kwa hiyo hawana matokeo mazuri juu ya uwezo walionao. Mnanielewa? Kitabu cha Mathayo 25 anasema hivi, sifungui, unaweza kwenda kusoma peke yako. Anaeleza habari ya wale watu waliopewa talanta. Anaeleza mmoja alipewa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Na Biblia inasema akawapa wote kwa kadri ya uwezo, kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo, kila mtu ana uwezo. Mwambie mwenzako, kila mtu ana uwezo, lakini si kila mtu ana uwezo. Wakati Mafarisayo wanashangaa pale, wanajiuliza, matokeo haya yanatokeaje? Mbona kitabu anachokitumia ni kile kile ambacho tunatumia, lakini hatuna matokeo haya? Yes. Waligundua alichanganya kwa uweza akatoa pepo. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yetu vinahitaji kiwango cha uweza wa Mungu, na tunapokuwa tunazidi katika uweza wake, ndivyo tunavyofungua maisha yetu kutoka level mbalimbali tulizokwama. Kuna hatua huwezi kuondoka bila ya kuchanganya uweza wa Mungu na kile unachokifahamu ili kuleta matokeo. Okay. Tunaweza tukaambiwa vitu, tunaweza tukapewa unabii, tunaweza tukaota ndoto nzuri, tunaweza tukafanya kila kitu, tunaweza tukawa na maono makubwa, tunaweza tukawa na vision kubwa, watu wa Mungu. Lakini vision zetu haziwezi kudhihirika bila ya uweza katika ulimwengu wa roho nyuma yake. Vision au maono yanahitaji uweza. Mnanisikia? Okay, ngoja nikupe mfano. Wakati Yesu anatakiwa kuzaliwa duniani, Biblia inaeleza wazi kwenye kitabu cha Mathayo 1. Unaweza tukafungua tukasoma. Hem, tusome Mathayo 1. Mathayo 1. Tuone kitu fulani pale. Nataka umuone Yesu kama Yesu binafsi anakuja kwa kitu kinachoitwa uweza. Angalia mwenzako, mwambie mbegu ya Yesu ni uweza. Yaani ili Yesu atokee duniani, neno lifanyike mwili likae kwetu, tuone utukufu wa Mungu, lilikuwa ni uweza. Bila uweza ndio uliokutana na Mariamu.
alafu ukamleta Yesu. Malaika anampa neno. Tuanzie mstari wa 18 mpaka mstari wa 21 hapo. 1, 2, 3 tusome. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, before alionekana ana mimba kwa uweza. Mwangalie mwenzako, mwambie kwa uweza. Unaweza ukaandline ile neno kwa uweza. Yaani ana mimba kwa uweza. Uweza haukuwa na sura. Uweza haukuwa mtu. Alionekana ana mimba kwa uweza. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna hatua ya maisha huwezi kuifikia bila uweza. Lazima uweza uwepo. Alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Soma mstari unaofuata wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Malaika anamwambia no. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Usikimbie. Hii mimba haina mwanaume mwingine. Hakuna mtu yote huku mtaani na huku Yerusalemu naye mjua ameweka hii mimba. Hii mimba imeletwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Okay. Usikimbie, kwa sababu kitu cha uweza hakina, huo uweza wenyewe hauna sura, ila unaweza kutengeneza vitu vyenye sura. Usikimbie uweza. Huu ni uweza wa Roho Mtakatifu, ndio ulioleta hichi kitu. Sikiliza, mimba kibiolojia lazima wakutane kwa jinsia mbili tofauti, mwanaume na mwanamke, au zitafutwe mbegu za jinsia tofauti zikapandikizwe, si ndio kwenye jinsia K ili apatikane nani? Mtoto. Sasa sikia, Mungu akavuruga huo mfumo, maana anataka kuonyesha nguvu ya uweza. Bwana asifiwe. Anataka kuonyesha nguvu ya uweza, kwamba maisha ya watu ili yabadilike hayahitaji tu elimu, ujuzi. No. Usibaki kwenye biolojia yenu. No, nimekuja hapa kuwaonyesha kitu kipya. Hii mimba ni kwa uweza. Mtafute uweza. Paulo anakuja anawaambiaje? Hatima mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Okay. Msibaki na hali mlionayo mkisema tumejitahidi, tumetumia akili pale na pale, tumefungua biashara hii na hii, mambo haya. Kuna kiwango cha uweza lazima ukichanganye. Ukishafanya mixing ya uweza na hicho unachokifanya, utaona transformation, inakuletea production, inakuletea kitu kizuri ambacho kimekusudiwa. Utaona namna ambavyo unazalisha vitu ambavyo ni tofauti na vile ulivitegemea. Kwa nini? Kwa sababu umekutana na nguvu ya uweza. Uweza ndio unaoleta matokeo. Pasipo uweza huna matokeo. Huyu anayezaliwa hapa, huyu anayezaliwa hapa, hii product ni ya uweza. Hebu ulize mwenzako, mwambie ni mambo mangapi yamefeli japo unajua vitu vingi, lakini mambo mangapi yamefeli huna matokeo mazuri. Mefeli kwa sababu huna uweza, una ujuzi. Mnanisikia? Hivi unajua watu wengi sana, moja ya kitu wanatamani, wanasema nikipata kazi nimewini maisha. Kupata kazi sio kuwini maisha.
Mwangalie mwenzako, mwambie kupata kazi sio kuini maisha. Amja nielewa na amta nielewa leo la kesho hii. Na waambiaga siku zote, maisha ni mchanganyiko wa mambo mengi. Na kuna umuhimu wa Mungu kuwa mkubwa zaidi kwenye maisha yako, ili uwe na matokeo mazuri zaidi kuliko ya vile unafikiri kuwa na pesa au kuwa na kazi una maisha. Suleiman anasema hivi, yule jamaa alikuwa mkwasi lakini hakuweza kula katika hiyo. Maana yake alinyimwa uwezesho. Ukipoteza uwezo wa Mungu, hata kama una kipaji. Ndio maana kaangalie sasa, kanisani kuna vipaji na duniani kuna vipaji. Mnanisikia? Mnanielewa? Angalia, vipaji vya duniani vingi vinawezeshwa, wanaendaga kuwezeshwa, wanapewa uweza. Lakini vipaji vya kanisani haviwezeshwi, kwa hiyo vimebaki pale pale, havileti matokeo. Kwa nini hatupati matokeo mazuri? Kwa sababu vipaji vipo kanisani, lakini vimekosa kukutana na nguvu ya uwezesho. Sasa Paulo alipowaona wale watu wa Efeso, aliona wana vitu vikubwa, wana uwezo wa kushinda vita, lakini uwezo wa kushinda vita upo, lakini uweza. Angalia kitabu cha Luka 6:19. Ona kitu fulani pale. Luka 6:19. Natamani tupite hapo kwenye maombi. Mungu afanye vitu hapa. Bwana asifiwe. Na upokee nguvu ya juu sana ya viwango vya kuwezeshwa utakapokwenda kufanya chochote. Oh my God. Rabo ya basakata mandara basira. Mstari wa 19 tumepata. Luka 6:19. Okay, kama tumepata tusome wote pamoja. 1, 2, 3. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya. Okay. Makutano walikuwa wanajibaraguza na Yesu, walichokuwa wanatafuta. Sikiliza, kinachowavuta wajibaraguze kwa Yesu sio neno alilowafundisha, uweza uliokuwa unamtoka. Bwana asifiwe. Sikia, kuna vibali vingine havitokei kwa watu mpaka wamekuwa na uweza wa kiwango fulani, ndipo watu wanajikomba kwako. Unanisikia? Yale makutano, Mafarisayo walikuwepo, Masadukayo walikuwepo, waandishi walikuwepo. Biblia inasema hawakufuatwa na wale makutano, na walifika mahali wakakasirika. Kwa nini wanamfuata huyu? Watu walishagundua kwamba Yesu pamoja na anafundisha yuko pale, wakawa wanatamani kumgusa. Walikuwa wanatamani kumgusa kwa sababu aligundua siri moja, alikuwa ana uweza unaotoka unawaponya. Kuna uweza unaotakiwa kutoka ndani yako kukusaidia kufungua vitu fulani fulani kwenye maisha. Unaweza ukawa na hatua fulani kwenye maisha umekwama kwa sababu kiwango cha uweza unaotakiwa kukutoka ili kusababisha hatua haikipo. Sasa kwa nini Mungu anatufundisha? Anataka kama ni mtu wa kujitathmini, pima. Je, nina kipaji cha kufanya kazi? Nina kipaji cha biashara? Nina kipaji cha kulima? Nina kipaji cha kufuga? Lakini mbona nikifuga sina matokeo mazuri? Sio kipaji umeibiwa, kipaji kipo. Umekosa uwezo wa kuchanganya na kipaji ili kuleta matokeo. Mbona nikikaa na watu wanafurahia, wanaweza wakafurahia, lakini isilete matokeo mazuri kwako?
anahitajika kuwa na uwezo wa nguvu zake. Ukipungua uwezo wa nguvu za Mungu, ukipungua uwezo wake, maana yake umepunguza matokeo yaliyotakiwa kwako. Ndio maana wakati Paulo anazungumza na Waefeso, jambo kubwa lilichokuwa anazungumza na Waefeso, kubwa zaidi alikuwa anazungumza swala la uweza. Maana hapo ndipo mahali ambapo walikuwa hawajafunuliwa bado kuelewa. Ukisoma Waefeso 1 mstari wa 19, anaeleza hicho kitu tena. Kwenye mstari moja anarudia neno uweza mara mbili. Hebu usome mstari wa 19 wa Efeso 1. Waefeso 1 mstari wa 19. Anasemaje? Waefeso 1 mstari wa 19. Soma tena kwa sauti. 1, 2, 3. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri. Neno kwa kadri maana yake kwa kiwango. Turudie tena kusoma 1, 2, 3. Unajua anawaambia wakati gani? Moja ya kitu ambacho aliwakuta kwanza Waefeso, aliwakuta hawaoni hicho kitu na hawakielewi. Ndio habari anawaletea sasa, habari mpya. Anataka wajengwe hapo, waelewe hicho kitu ili waweze kuishi maisha fulani mazuri. Anawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini la mwito wenu ndani ya watakatifu kwa Kristo jinsi ulivyo. Hebu tusome mstari wa 18. Anawaeleza hicho kitu. 1, 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana asifiwe. Kwa kiwango cha nguvu za uweza wake. Okay. Kuna umuhimu wa kujua Mungu anataka hicho kiwango cha nguvu za uweza wake. Kwa nini? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa sababu ndio unaoleta matokeo. Ukisoma mstari unaofuata sema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Makusudi ya Mungu, anataka sisi tuingie katika huo upako, tuingie katika hiyo nafasi ya udhihirisho wa yeye kuwepo kwetu kwa kadri ya uweza. Kwa kadri ya uweza wa Mungu ndivyo kadri tunavyoweza kuzaa matokeo mazuri kwenye maisha. Kadri ya uweza wa Mungu, uweza wa Mungu ukiwa mdogo, ndivyo na maisha yetu yanakuwa madogo, yanakuwa duni. Kadri uweza wa Mungu unavyokuwa mkubwa, ndivyo na maisha yetu yanaongezeka day by day. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa hiyo, tumekosa kitu kikubwa sana. Muulize mwenzako, mwambie kipimo cha uweza wa Mungu kwenye maisha yako kimefikia kiwango gani? Niliwaambia asubuhi wengine, shetani aliwafahamu wakati fulani, walikuwa na kipimo kinaenda vizuri, wakaletewa ndoto mbaya, ikawa ni milango ya kuondoa hicho kiwango cha uweza. Ni kama tundu lilitokea, wakatobolewa. Wengine walijikuta wanaingia kwenye uchafu, wanajikuta wanaletewa ndoto mbaya. Ndoto mbaya inafungua mlango wa kuondoa ule uweza. Unanisikia? Unanyang'anywa ule uweza. Kuna power inapita kule ndani, alafu inatoboa, alafu unakuwa dry, unanyonywa, unakaushwa.
Kwa hiyo unaweza kuikuta umebaki na kipawa. Ndio maana unaweza kukuta waimbaji wengi sana, waombaji wengi sana, watumishi wengi wakubwa wa Mungu, watu wengi wenye sifa duniani wana vipaji. Lakini kwa nini hawana uweza unaowaletea matokeo kwenye vipaji walivyo navyo? Kwa sababu shetani amewaachia vipaji, amewanyang'anya uweza. Anakutana na ndoto tu, anachafuliwa tu, au anamwagiwa uchafu kwenye ndoto, au anajikuta anazini kwenye ndoto, anajikuta anafanya vitu vya ajabu kwenye ndoto, anajikuta ameshindwa vita fulani kwenye ndoto. Kinachotokea wanachukua alafu wanakuacha. Unakuwa tu jasiri na kipaji. Umenisikia Unabaki na kipaji. Kuna watu wana vipaji na usipoangalia kwa rohoni unafikiri bado vile vipaji vinafanya kazi. Havifanyi kazi na Mungu, vinafanya kazi na wao. Na vinafanya kazi na wao, havileti matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kipaji chochote kisipochanganyika na uweza kina upungufu. Hata kama wewe ni mama ntilie, kafuatilie. Hata kama unauza chakula, ulikuwa unauza, watu wanakuja sana, kafuatilie. Sio kipaji chako tu cha kupika vizuri kinawaleta watu pale. Kuna uweza unaokuwezesha kuwaleta watu. Pamoja na chakula ni kitamu, wakila wanakula leo na kesho wanarudi. Uweza uliochanganyika na hicho chakula. Sasa angalia wale mama ntilia ambao wanajua kupika, wana vipaji vya kupika, alafu wameenda kutafuta uweza kwa Kalimanzira. Angalia, akija akifungua pembeni yako wewe ambaye ni Mkristo, unajua kupika vizuri, na watu walianza kula kwako, wanakula mpaka wanajilamba. Ghafla kesho asubuhi akifungua yeye pale, wanahamia kwake. Unapika chapati nzuri mpaka zinasimama namna hiyo, watu wakiziangalia hivi ni kama zimevimba hivi, si ndio? Nimesemea chapati kwa sababu nilikuwa napendaga zamani kabla sijapewa sumu. Siku sipendi sana. Digestion ambayo ilikuwa inakula hiyo chapati inafanya kazi kule ndani, sasa imekuwa na shida. Kwa watu hawezi kula sana hizo chapati kwa viwango vile. Nilikuwa nakula chapati zamani ngano. Bwana asifiwe. Kwa nini shetani anaweza akakuachia kipaji lakini akakunyima uweza? Kwa nini? Sasa anajua akikubakizia uweza, jina lako linaenda juu, kwa sababu jina la mtu linaweza kupaa kulingana na uweza uliopo kwake. Jaye kusoma Yeremia mlango wa 10 mstari wa 6. Kuna maneno kwa wale ambao wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu, wanajua wakisomaga maeneo yale ya kumsifu Bwana yenye sifa za Mungu, unaweza ukaona sifa ya Mungu ilikuwa inaambatana na uweza wake, sifa ya jina lake. Hebu soma ule mstari wa 6. Sifa ya jina la Mungu inaambatana na uweza. Yeremia soma 10:6 anasemaje? Soma kwa sauti 1, 2, 3. Hapana hata moja aliye kama wewe, Bwana. Wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Jina la Mungu huwa linakuwa kubwa katika uweza. Likipoteza uweza linakuwa dogo. Unanielewa ninachosema? Ndio maana miungu ya Farao na Mungu wa Farao hakuwa na utukufu. Kwa nini alikosa utukufu? Kwa sababu jina la Mungu pale kwenye bahari ya Shamu liliambatana na uweza. Bwana asifiwe. Ghafla Farao na jeshi lake wakamezwa. Farao na jeshi walipomezwa, jina la Mungu likapanda kwa sababu liliambatana na uweza. Ukikosa uweza, umekosa heshima. Sasa ni hatari sana unafanya biashara huna uweza, au uweza wa Mungu umepungua kwako, na pembeni yako yuko mtu ameenda kupokea uweza kwa waganga. Utaona huyo anaenda, wewe wendi, alafu unaumia roho. Kwa nini unaumia roho? Sasa amekutana na uweza ambao wewe huna.
Waefeso 3 mstari wa 7 anasemaje? Waefeso 3:7. Waefeso 3:7. Umepata? Anasemaje? Hem, soma. Injili hiyo ambayo nalifanya mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Okay, angalia. Huyu jamaa alipewa kipawa cha neema ya kuhubiri injili, lakini kile kipawa cha neema ya kuhubiri ile injili, utendaji wake ulitegemeana na uweza uliokuwa nyuma yake. Unaweza kuwa na neema ya kuhubiri, huna uweza, huleti madhihirisho. Paulo anaeleza, hebu soma mstari, anzia mstari wa 6. Anzia mstari wa 6 ili uone maana iliyoko pale. 1, 2, 3. Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, na urithi pamoja na urithi mmoja, na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya injili. Mstari wa 7. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Bwana asifiwe. Alipewa neema ya kuhubiri injili, lakini ile injili, ile neema haikuwa inaweza kumsaidia kuhubiri peke yake. Ilikuwa anaweza kuhubiri kulingana na kiwango cha uweza, kiwango cha uweza kilichoko nyuma ya neema. Unaweza kuwa na neema fulani, lakini huna kiwango cha uweza nyuma ya hiyo neema, huna matokeo mazuri. Kwa hiyo kumbe neema haitoshi peke yake. Pamoja na kipawa ulicho nacho hakitoshi peke yake, lazima kuwe na uweza nyuma ya hicho. Umesahau Mungu ili ajitukuze kwako, anatamani uweza wake uwe kwa kiwango kikubwa sana. Bwana asifiwe. Ukipunguza kiwango cha uweza wa Mungu, umepunguza kiwango cha matokeo ya udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa, ili Mungu adhihirike kwenye maisha yako, anahitaji kiwango cha uweza wake kiwe kikubwa kwetu. Na kadri kinavyofunuliwa kwetu kikubwa kwa ukubwa, ndivyo kiwango ambacho maisha yako yanaweza kukutana na vitu vikubwa. Matokeo yanakuwa makubwa kulingana na uweza, kiwango cha uweza. Waraka wa Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3. Waraka wa Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 anasemaje? Umeshafungua? Fungua tusome wote. Fungua tusome wote. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3. Umeshapata? Waraka wa pili umepata? Okay, tusome pamoja. 1, 2, 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. Okay, tunakirimiwa vitu vyote kwa uweza wake wa uungu. Maana yake tukikosa uweza wake wa uungu, tumekosa tuliokirimiwa. Kuna mtu ananielewa? Okay, turudie kusoma. Nasemaje? Kwa kuwa kwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Okay, mstari wa 4. Angalia, uweza wa uungu unatukirimia vitu gani? Nenda mstari wa 4. Tena katika hayo
ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo huwezi kusema unaishi maisha ya kiungu, umekosa uweza wa kiungu, utatafuta vitu nje ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema. Ndio maana watu wengi sana wamejikuta hawana uwezo wa Mungu, kwa hiyo hawapati walivyoahidiwa na Mungu, kwa hiyo lazima watafute maisha nje ya Mungu. Unanielewa? Na ukianza kuyatafuta maisha nje ya Mungu huyapati. Ukishindwa kuishi kwa Mungu aliye kweli, nenda kwa Mungu wa uongo. Mungu wa uongo ni shetani, ambaye ana majini, ana mapepo. Ni sawa eh? Sasa sikia, anasema kwa kuwa kwa uweza wake wa uungu ametukirimia. Maana yake lazima kuwe na uweza. This is massive power. Uweza wa Mungu ni nguvu nyingine tofauti na nguvu ambayo unaweza kuifikiri. It's a massive power inayoweza kufanya transformation, ya kubadilisha neno kuwa mwili. Maneno yanaletwa na malaika, anaambiwa bikira utachukua mimba na utazaa mtoto, naye huyo mtoto utamuita jina lake Yesu. Alafu ghafla inakuja uweza, alafu Roho Mtakatifu anasema usimwache huyo, kwa sababu huyu mtoto, hili neno lilipokuja kwa huyu mama lilikuja ni uweza. Kwa hiyo haya matokeo unayoona huyu Yesu ni uweza. Ndio maana sasa Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili isipokuwa imembeba Yesu haiwezi kuwa na maana, kwa sababu injili lazima iwe na Yesu. Ikimkosa Yesu imekosa uweza, kwa sababu yeye ndiye uweza aliyekuja. Sasa huo uweza unatakiwa kuwa ndani ya kila aaminie, anatakiwa kuwa na kiwango cha juu. Usiwe na akili ujanja. Sikiliza, kwenye mambo ya Mungu kuna kanuni. Ili tuitwe washirika wa uungu, lazima tuwe na uweza wa uungu. Halo, tunataka kuishi maisha mazuri ya level fulani ya kiungu, lazima tukutane na uweza wa kiungu utakaoambukiza hali ya uungu, itakayotupelekea tupate ushirika wa uungu kwa kuishi thamani. Kila mchawi, ngoja nikuambie hichi kitu, kila mtu mwenye hila, mwenye nguvu za giza, watu wote wanaowajua wanaitwa wachawi au watu wabaya, wanauweza kutoka upande wa ile nguvu ya uungu wa giza. Unanisikia? Ili wawe washirika wa ule uungu wa giza, lazima wawe na uweza. Wanapewa uweza na unakaa ndani. Sometimes hakuna mtu anajua huyu mtu, mtakaa naye kanisani miaka na miaka, lakini ndiye anayeua vitu kanisani. Mjanielewa? Kwa nini? Kwa sababu ana uweza uliofichwa ndani. Unaweza kuachilia mafanikio kwake, lakini kwa wengine hakuna mafanikio. Unanisikia? Unaweza ukaachilia kibali kwake, lakini wengine wasiwe na kibali. Watu wanasema mbona huyu? Sikiliza, unapokuwa upande ule, wanapokupa uweza, unapowezeshwa, unakuwa na ile nguvu ya kwao, kwa unashirika, unakuwa mshirika. Ndio maana sometimes ukiwafuatilia sana watu wanaoishi na nguvu za uweza wa giza, huwa wanatambua mambo kwa upande wao, wakati wewe utambui chochote. Kwa nini? Kwa sababu ili uwe mshirika wa uungu, lazima kuwe na uweza wa uungu ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa anasema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
Kuna watu hapa hamtaki kuwa wa kawaida, lakini mmekuwa wa kawaida kwa sababu shetani alichofanya, amedrain, ametoa ile nguvu ya uweza. Alipotoa nguvu ya uweza, umebaki na heshima ya kipaji, heshima ya kipawa, lakini huna uweza ambao unakushirikisha mambo ya kiungu. Na hapo ndipo shetani anapofurahia, anapiga makofi. Anasema tuna watu wengi wanaojaa kanisani lakini si washiriki wa uungu. Kwa nini? Kwa sababu hawana uweza wa uungu. Unapokuwa na uweza wa uungu, unakuwa mshirika. Rablo shadabasakata. Sikiliza, shetani akitaka kujua unaenda mbali, ndio maana akawaangalia watu wengi sana. Wakati unapofunga na kuomba muda mrefu, moja ya kitu angalia sana, shetani anachokuja kutafuta ni kiwango gani cha uweza ulichokikusanya ndani yako ambacho kinaweza kukupa kufly on the spot. Hujamaliza kile kipindi, anakuja na ndoto mbaya, anaweza akakutoboa namna hii, kutoa zile nguvu za uweza, alafu unabaki kuomba lakini huna uweza. Ndio maana akawafuatilia watu wengi sana. Wakati wanaomba sana, ndio wakati pia wana vita sana ya ndoto mbaya. Kwa nini? Kwa sababu shetani anataka uwe wa kawaida. Shetani anataka uwe wa kawaida, kwa sababu kitu ambacho kwa shetani ni hatari sana, anapokuona kuna namna ambavyo una maintain ule uweza ndani yako. Akiona ume-maintain unaendelea kumsogeza mbali sana. Sasa ili akuvuruge, anakudistract, anaingia kwenye ulimwengu wako, anavuruga ili apate mahali pa kutoa kilichoingizwa. Ndio maana wakati unakusanya nguvu za uweza, kuna vitu unatakiwa kujua, kujifunza. Shetani hataki uende hapo, maana anajua ukifika level fulani kuna matokeo mpaka ya pesa utaona ni ya tofauti. Sikiliza, unaweza ukawa unafanya biashara ukaona unapata faida, lakini sio faida stahiki ulitakiwa. Hujanielewa? Kuna watu wanaweza wakawa wameajiriwa, wanalipwa mshahara mwisho wa mwezi, lakini wanafikiri ni mshahara stahiki. Hakuna, huo sio mshahara wako stahiki. Kama ni mshahara wako stahiki, utransform tuone umekuletea mabadiliko ya maisha. Sio kama unanielewa. Sikia, kitu chochote kinacholeta mabadiliko ya maisha lazima kikutane na uweza. Hujakipelekea uweza na uweza ukakutana nacho, shetani anaondoa uweza, anakuachia ukutane. Kama ni pesa, anakuachia ukutane nawe iko dry. Unakutana na pesa, mshahara iko dry, imekuja dry na wewe uko dry. Ghafla ikipita kwenye mkono wako, kwa sababu huna uweza, haileti mabadiliko, inapita, inaisha. Na unasema nilipokea mshahara mwezi uliopita lakini sijaona nilichokifanya. Kitu gani kilitokea? Ukula hata vizuri. Mwangalie mwenzako, mwambie hata ukula vizuri, kwa sababu kuwa na uweza. Lishe bora ni ipi? Kapige mahesabu kama watu mnaishi hapa. Watu wangapi hapa mnaishi? Wakati fulani wahi kuuliza, wangapi mnakula mnachotaka? Wangapi mnakula mnachopata? 90% tunakula tunachopata. Mwangalie mwenzako, mwambie tunakula tunachopata, sio tunakula tunachotaka. Kwa nini? Wakati Biblia inasema na kwa uweza wake wa uungu ametukirimia ahadi kubwa mno, si ndio? Za thamani. Maana yake ahadi kubwa mno za thamani, kuna uzima wa milele. Lakini anasema mara 100 hapa, hata uzima wa milele. Nani ana hata mara moja hapa duniani angalau umeanza kuexpand? Nini kimepotea? Shetani ana deal na uweza, anaondoa uweza, anakaribia kupokea. Okay, tupambane na uweza.
anapokuondolea uweza, anaweza akaruhusu ukawa na pesa, lakini anajua kabisa hutafika level ambayo Mungu alitaka, na anajua kabisa kuna siku Mungu atalia machozi kwa ajili yako. Kama kwenye kitabu cha Yeremia na kitabu cha Ezekiel, Mungu aliwaangalia watu akaumia. Kuna watu Mungu akiwaangalia saa hii anaumia. Haumii kwa sababu umri wako tu umeenda, anaumia kwa sababu hakuoni level aliyotaka. Unanisikia? Mwangalie mwenzako, mwambie unamwangalia tu mchungaji uelewi anachosema. Umeendelea kukua ukiumri, age number imeendelea kwenda, lakini maisha hayabadiliki. Sasa kwa nini? Kuna kitu kimepungua. Kuna kitu hakipo somewhere. Kuna mtu ananielewa? Okay, ngoja nikueleze hii, nikupe mfano alafu tumalize. Kwa watu ambao wana printer, mimi nimekuwa nikitumia printer na printer. Ukiwa unataka kuprint out kitu fulani kwa kala ambazo umezichagua, unanisikia? Okay. Printer yako ukisha iseti, ukiwa na computer whatever, utakapo click ile button ya kuprint, inategemeana sana ndani ya printer kumekaaje ili kala halisi ya karatasi unayotaka ije kwa picha halisi itoke. Inategemeana na umeseti vipi printer. Unanisikia? Sasa sikia. Printer inaweza ikawa na kala. Sio kwamba haitatoa karatasi. Itatoa. Unanisikia? Lakini inaweza ikatoa karatasi. Mara nyingine wino mwingine umekaa hivi, mwingine umekaa hivi. Au mara nyingine imechafua ile karatasi, imekuja na uharibifu fulani. Au mara nyingine maandiko hayatoki vizuri, hayaonekani. Sasa sikia, tatizo pale sio kuandika, uliandika printer kwa ndani. Unanisikia? Printer ili kufanya ile kazi lazima kuwe na mtu ambaye ataifuatilia na kuiwezesha kwenye hayo mazingira, ili kutolea karatasi kwa style unaotaka, kwa kala ile ambayo ni piwa ulioitaka. Wakati una command ili upate, lazima uangalie mfumo umekaaje. Mungu anapotaka kutusaidia kuleta aina fulani ya maisha, matokeo kule yawe mazuri, tunaweza kuwa tunazaa, tuna produce, lakini wakati vinatokea, vinapotoka ndani yetu, vinakutana na uweza ambao ni hafifu. Kwa hiyo saa vinatoka, lakini vinatoka vimeharibika. Vinatoka havina thamani. Vinatoka havina nguvu. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Mungu ameweka uweza kama sehemu ya eneo muhimu linalotakiwa kutumiwa ndani yako kuzalisha matokeo. Pamoja na unajua kufanya unachofanya, lakini kuna eneo linaweza likabadilika hicho kitu na kikatoka tofauti. Ndio maana sasa unafanya biashara kwa nguvu kubwa sana, lakini matokeo madogo. Unanielewa? Unashindana na nani pale? Huwezi kumwambia Mungu kwa nini imekuwa hivi. Mungu anakuambia umepungukia uweza. Na kwa sababu umepungukia uweza, rudi katengeneze mazingira ya hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ukikaa pale katika uweza, kuna namna maisha yako yatakuwa yanazaa vitu ambavyo ni genuine. Sasa huwezi kupata genuine things ikiwa uweza haupo katika level iliyotakiwa. Mapepo yamedili na wewe kupambana na uweza. Majini yamedili na wewe kupambana na uweza. Wachawi wanaokufuatilia wamedili na wewe kupambana na uweza. Waganga waliopewa jina lako nao wamepewa kazi.
Sio kuondoa kipaji. Kipaji ni chako. Kawaangalie, kuna walevi ambao bado wana vipaji lakini hawana uweza. Kwa hiyo vipaji vyao vinatumika tu, vinafaidisha watu wengine, lakini wao hawana mafanikio. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus. Your presence makes me whole. Jesus, Jesus, oh Jesus, hallelujah. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Yes, oh yes, yes, oh yes, yes, oh yes, jina lako lina nguvu. Tuinue mikono yetu, tusimame tuimbe. Yes, hallelujah. Oh yes, hallelujah. Yes, oh yes. Inua mikono yako, hallelujah. Yes, oh yes, jina lako lina nguvu. Hebu tuinue mikono yetu tena tuimbe kwa sauti. Yesu, oh yes, hallelujah. Yesu, hallelujah. Yes, oh yes, Jesus, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina ukiwa umeinua mikono yako, umefunga macho yako kila mahali, hata wewe uliyeko online unayetufuatilia, ungana nasi sasa tunapokwenda kuomba. Inawezekana ndani yako uweza wa Mungu umepungua, uweza wa Mungu katika nguvu zake umepungua. Mungu yuko tayari kuachilia tena uweza wake kwa ajili yako. Kuna vitu inawezekana umeshindwa kuachieve, umeshindwa kuvifikia kwa sababu uweza wa nguvu zake ni mdogo ndani yako. Inawezekana una kipaji, inawezekana una elimu,
Inawezekana una juhudi katika mambo mengi, lakini umeshindwa kufikia vile ambavyo Mungu alitaka tangu mwanzo. Kuna namna umestuck kwenye eneo fulani, umestuck kwenye level fulani. Mungu yuko hapa, anataka kukusaidia. Wewe uliyeko online na wewe uliyeko hapa ndani, inua mikono yako, tutaimba tena Yesu Yesu. Kuna nguvu za Bwana zitapita kila mahali. Jesus, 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 Jesus. Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu. Yesu, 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 oh yes, my Lord Jesus. Yes, oh hallelujah, hallelujah. Oh yes, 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 oh yes, jina lako lina nguvu. Sema mara nyingine tena, naona nguvu inaongezeka. Yes, hallelujah. Oh yes, karabashakara. Bwana mwenye uweza, kandarabasira. Yes, yes, jina lako lina nguvu. Mbingu za mahaba, mbingu za juu ya mtu huyo, Bwana zikapasuka saa hii. Nguvu zako zikapite kwa ajili yao, uweza wako ukaongezeke ndani yao. Mungu wa Israeli, Jesus. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Imba pamoja nami, nafsi yangu, haleluya. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tamanio maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze, haleluya. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe, haleluya, furaha wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke
nirejeshe furaha ya wokovu. Onyesha kiu ya uweza wa Bwana kwenye maisha yako. Ya brala sakata badaba. Sema nijaze. Ramashandara babosaka. Naona uwepo wa Bwana kila mahali tena. Nijaze. Haleluya. Shabrolo sakata. Maya la bribastaya. Yes. Naona nguvu za Bwana. Haleluya. Uweza wa Bwana uko mahali hapa sasa, kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule. Nijaze. Sata baraba. Yes. Kuna kitu kinatokea. Yes. Harama yakata. Ninaona udhihirisho wa Bwana. Uweza wa Bwana uko hapa. Nijaze. Unasikia kunena kwa lugha. Nena yuko mtu mahali amekumbukwa. Ninaona tayari uwezo wa Bwana unatuasilia mahali hapa. Uwezo wa Bwana. Ayamanda Pokea divine connection. Divine power. Rabayanda manda rabalabadaba. Ninaona jambo jipya kila mahali sasa. Tongoa kinywa chako. Sema na Bwana, pokea uweza, pokea
uweza, pokea uweza wake wa ungo. Umetukirimia vitu vyote, pokea, pokea, pokea. Yes, naona kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Hali ya hewa inabadilika, hali ya hewa inabadilika. Yes. Ndio. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Uimbaji sasa, tulia. Kuna kitu kinaendelea. Kandaraba sakaraba kora. Yabayanda mandaraba kora. Rabayanda mandaraba shira. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. Yes, iko connection. Kuna watu tayari wamekuwa connected na mbingu, na ule uwezo wa Bwana unaachiliwa ndani yao. Wewe dada uliyeko hapa unayenifuatilia online, kutana na uwezo wa Bwana, kutana na uwezo wa Bwana, kutana na uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ukutane na wewe, ufanye jambo jipya. Yes, naona uwezo wa Bwana kwa yule mama, kwa yule dada, kwa yule kaka. Pokea uwezo wa Bwana unakupeleka level mpya, viwango vipya. Usibaki pale ulikoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona hiyo power, massive power, massive power. Receive, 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 receive in the name of Jesus. Kandaraba kora, kandaraba kora. Pokea, ibadilishe maisha yako, ifanye transformation, ibadilishe neno la kinabii alilopewa lifanyike mwili kama Yesu alivyofanyika mwili, tukaona utukufu wake. Pokea uweza unayoweza kubadilisha fedha ulionayo kidogo kukuletea matokeo makubwa. Pokea, pokea. Naona hiyo power inapita. Yesu wasaidieni watu. Ndio, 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 ndio. Naona Mungu anapitisha nguvu hapa. Uwezo wake unapita hapa kwa kila mtu. Uwezo wa Mungu unapita. Ule uwezo uokoa, ule uwezo ufungua, ule uwezo uinua unapita. Hata kama ulishafungwa na nguvu za giza na uchawi, ulishazuia hatima yako, saa hii uwezo wa Bwana unabadilisha matokeo, unaleta hatima ya ndoto ya Mungu aliyokusudia juu yako, ile aliyoweka ndani ya moyo wako. Pokea, pokea, pokea uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ukufanya uzidi kuwa hodari, kubadilisha maisha yako, maisha ya wengine, maisha ya familia, maisha ya ndoa, maisha ya kibiashara, maisha ya kiuchumi, maisha ya vipawa, karama, vipaji ulivyo navyo. Pokea, pokea uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Touch, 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 touch. Karabababa, karabababa, karabababa. Bwana ameachilia nguvu inapita. Endelea, omba. Yes, omba. Uliyeko online, hata kama nguvu za giza zilipita zikakuporogea, ndani ya jina la Yesu kuna uweza. Ndani ya jina la Yesu kuna uweza unaofuta kila kilichokuwa kimesimama kinyume cha maisha yako. Kuna uweza unapita, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana. Kandaraba saka. Receive this power, receive, receive. Oh, massive power, massive power, massive power. Ongezeka, ongezeka. Yes, yes. Wengine uweza umefika kiwango cha magoti, wengine wanavyoendelea unaendelea kupanda kiwango cha kiuno chako, wengine unapanda unakaribia mabega. Omba, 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 omba. Uweza mpaka ukufunike, ukufunike, ukufunike. Mariamu alifunikwa
alifunikwa, alifunikwa, alifunikwa. Yes, naona unafunika watu hapa, unafunika watu hapa, unafunika nafsi yako, roho yako. Nisaidie Yesu, watu wanafunikwa, wanafunikwa. Uweza, uweza, unakufunika, unakufunika ili kuleta matokeo mapya ya tofauti. Kandarabasaka, kandarabakora, kandarabasira. Pokea dada unayenifuatilia, mama unayenifuatilia, baba unayenifuatilia, kaka unayenifuatilia, pokea, pokea, pokea. Receive massive power, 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 power. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Unasikia kunena kwa lugha, nena. Unasikia kuomba, omba. Unasikia kupiga magoti pale ulipo, piga. Ninaona nguvu za Bwana zinaendelea hapa, kila mahali, kila mahali. Kandarabashata, kandarabakora, kandarabasira, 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 kandarabakora, kandarabasaya. Yes, ndio, ndio, ninaiona inapita.